At the what? Miss Baby Mdumzima. Ziku baby. Ziku baby. Ah, yes, ni kubeba nikikuja tena nikubeba nikirudi. Eh? Unanitumiaje? Mpaka kwa nyumba. Kwa ni unurumi? Kazi yako tu ni kubebwa na bigi bus. Ukitoka shule na unapelekwa na ume yako. So ya kuna malu unachoka. Mimi wiki mzima nachoka job. Na unaswing kwa mabega yangu. You have no mercy? You have no mercy? Mercy? Mm. Have mercy. Have mercy. Look at mercy. Do you have mercy? No. Eh? No. What is mercy? I'm a mercy. I'm a fool. I'm a fool. I'm a fool. I'm a fool. Now we can be a kamasi. Mercy ni kamasi. Okay. Mercy ni huruma. Sawa. Unasikia? Kuruma. So? Kuruma. Sio kuruma. Kuruma. Sio kuruma. Huruma. Huruma. Mtu anasemanga, having mercy on someone. Sawa. So you should have mercy on me. You have it? Yeah. But you don't care. I don't care. You have the kamasi in your head. That you have kamasi in my head? Yes. Acha tu niachana wewe hiyo. Enda ufunzwe shule. Roman, Jayden. Unafanya ndevu zangu. Touching you? Why are you touching my beards? Did you fix kind of uzamze? I know. You know? Yep. Now I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to Junior ni baba yako? Namjua. Ni baba yako mdogo? Namjua. Namjua? Namjua. Okay. Namjuanga. Sacha nipelekea Junior. Juu kila siku. Ambianga. Ambogo. Niletea Jayden. 1 minute. All day. 1 minute. All day. Anakumisingi. Nako wapi? Nako wapi? Tende tuone. Venye, anakumiss. Nasi niye. Ero niye. Kuna aswa. Sangati. Junior unangit kuka. Ero niye. Sipo. Kuna wingi yoke. Naikwa bibi yunga bibi. Junior. Hehehehe. Hey, Nyami Kumis. Wow, Abari. Bogo. Eh? Wait. Shula
Acha mwende shule kesho. Kwa nini? Aje. Mpaka next week. Si next week ni kesho. Next week. Eh. December 2. So, Sunday. This is my Zinai protect. Umejua jeni maya nyingi. Wow. Hey. Itachapo na mama wenzake. Oh, kwa hivyo white ni mama. Na hii rangi nyingine hapa ndio kandume. Mwenzaki madogi wameamka wewe ni kimrori asi yake. Wa. Mdomo yake iko na ulimi iko na meno. This is the Roy station. And what was? We live near it. Yeah. What? Cause Jayden. That's our home. Jayden, you have to wear a mask. Hmm? Mask. You need a mask? Yeah. Okay. You need a mask. Hey, Aguna. So it's a sequel. Sawa. Sawa, chani ingi station. Ndi usikwe. Sawa. Ajo ya una mask, mi niko na mask. Chati ingi station. Niku ingishe? Ara niku ingishe? Utalala ndani? Ukingia ndani? Utapigia nani? Akuja kutoa. Nini kuja kutoa? Hizi mbuzi, hizi mikono zako zinanuka mbuzi. Umeshika mbuzi? Umeshika mbuzi? Kulia mbuzi. Jayden, sasa wewe utatembea. Ah, mimi nimechoka sana. Hapana. Eh. Hapana. Bye. Ndio tu bye. Mbako umelala? Nye, uko na starehe.